Kwa njia ya spesheli ili kwamba tuweze kubarikiwa pamoja katika neno lake Mwenyezi Mungu. Mkutano huu ni wa watu ambao wanataka kujifunza na kuelewa maandiko kwa undani. Kwa hiyo tunawaalika mahali popote ulipo, tunakualika kwenye mkutano. Unapopita, unapotembea, unapokuwa katika biashara zako, tunakualika kwa ajili ya kujifunza neno lake Mwenyezi Mungu. Ni kipindi ambacho tunaangalia uchumba mshi duniani, ambao ni uchumba ambao unaandaa watu kwa ajili ya kurudi kwa Yesu mara ya pili. Ukisoma Yohana 14 mstari wake wa kwanza mpaka wa tatu, maandiko yatakwambia kwamba msifadhaike mioyoni mwenu, mnamwamini Mungu ndiye mimi na mimi. Nyumbani mwa baba yangu mna makao mengi, na kama sivyo nitakaliwaambia, maana naenda kuandalia mahali, basi mimi nikienda kuandalia mahali nitakuja tena niwakaribisha kwangu, ili nilipo mimi nanyi mwepo. Kwa hiyo Yesu angependa katika makao yake ya milele, ambaye alienda kutuandalia mahali ambapo atakuwa na sisi tuweze kuwa pamoja naye katika makao hayo. Kwa hiyo wapendwa, na ili kwamba tuweze kuelewa Yesu akiwa karibu kurudi, tunahitaji kuangalia historia ya dunia, tuelewe tumetoka wapi, tumefika wapi. Na ningependa tuombe ili tuweze kuanza kuangalia maandiko. Kabla tujaomba, naomba niwasalimu. Bwana Yesu asifiwe, watu wa Mungu. Haleluya. Asante, karibuni sana. Wacha tuombe kisha tuweze kuanza ujumbe wa jioni ya leo. Tunaomba. Baba yetu wa mbinguni, jina lako litukuzwe. Asante kwa sababu ya kutujalia nafasi jioni njema hii, ili kwamba tuweze kubarikiwa katika neno lako. Bwana zungumza pamoja nasi. Unabii wa Biblia ambao ni kama taa ambayo inang'aa mahali penye giza, tunapochunguza Bwana tusaidie, ili kunapopambazuka Yesu Kristo aliye nyota asubuhi azuke ndani ya mioyo yetu. Bwana tuandaje kwa ajili ya ufalme wako, niombe yetu jioni ya leo. Bwana ukajitukuze kwenye viwanja hivi, wapo mtakatifu akitawala na pia akipata nafasi ya kufundisha na kufungua mioyo ya kila mmoja, na zaidi mno Bwana
ukitusaidia kila moja kuelewa. Malaika wako wenye nguvu watulinde katika jina la Yesu Kristo Bwana wetu, tunaomba na kushukuru. Amina. Basi wapendwa, karibuni sana. Tunapata kuangalia katika kitabu cha Isaya 42 na mstari wake wa 9. Mungu angependa tuelewe historia, mambo yaliyopita, tuelewe yale yanayofanyika sasa hivi na yale ambayo yanakuja kufanyika. Msomaji, Isaya 42 mstari wa 9. Maandiko yanasema nini? Biblia inasema, nipe habari, tazama, mambo ya kwanza yamekuwa. Mungu anasema mambo ya kwanza katika historia yamekuwa. Nami na yahubiri mambo mapya. Nami na yahubiri mambo mapya, ndio kabla hayajatokea. Na Mungu anasema mambo hayo kabla hayajatokea, na wabasheni habari zake. Kwa hiyo Mungu anatusaidia kuelewa ya kwamba mambo kabla yafanyike, anatupasha habari ya mambo hayo. Bali na maana ya kwamba kuna mambo ambayo tunafaa kuyaona duniani yakifanyika, na tuelewe yanapofanyika yanalinganishwa na yale yaliyofanyika. Kwa maana maandiko yanasema tukumbuke mambo ya zamani za kale, tuweze kuangalia mambo yaliyofanyika, maana Mungu anatangaza mambo yaliyofanyika na yale ambayo yanafanyika sasa hivi na yale ambayo yanakuja kufanyika. Kwa hiyo Mungu anatufundisha historia, mambo yaliyofanyika, yanayofanyika na yanayokuja kufanyika. 46:9 kitabu cha Isaya, msomaji. Isaya 46 mstari wake ni ule wa 9. Je, maandiko yanasema nini kwa habari za historia ya dunia? Maandiko yanasema nini, msomaji? Kitabu cha Isaya 46 na mstari wake ni ule wa 9. Biblia inasema kwamba, ndio, kumbukeni mambo ya zamani za kale. Weka koma mahali kuna koma. Maandiko yanasema kumbukeni mambo ya zamani za kale. Maana mimi ni Mungu, ndio, wala hapana mwingine. Endelea. Mimi ni Mungu wala hapana aliye kama mimi. Asante. Kwa nini? Nitangazeni mwisho tangu mwanzo, na tangu zamani za kale mambo yasiyotendeka bado. Nikisema, shauri langu litasimama, nami nayatenda mapenzi yangu yote. Asante. Kwa hiyo Mungu ili atende mapenzi yake, anatuambia kwamba anatangaza mwisho wa historia kutoka mwanzo wa historia. Kwa hiyo Mungu anatuonyesha kwamba yale yaliyofanyika ndiyo yanakuja kufanyika duniani. Kwa maana Mungu anasema tukumbuke historia, tukumbuke mambo ya zamani za kale, maana ni Mungu na hakuna aliye kama yeye. Yeye ni Mungu na hakuna mwingine, na anatangaza mwisho tangu mwanzo, na tangu zamani za kale mambo ambayo hayajafanyika bado, anatupasha habari ya mambo hayo, akituonyesha mambo yaliyofanyika. Hiyo ni tabia ya Mungu, kutusaidia kuelewa yale ambayo yanafanyika na yale ambayo yanakuja kufanyika, akituonyesha mambo yaliyofanyika. Kwa maana Yesu alisema, kama ilivyokuwa siku za Nuhu, ndivyo itakavyokuwa siku zake mwana wa Adamu, kama ilivyokuwa siku za Lutu, ndivyo itakavyokuwa. Wapendwa, Mungu anatangaza historia ya mambo yaliyofanyika ili atusaidie historia ya mambo ambayo yanaendelea duniani na yanayokuja kufanyika. Msomaji, nipe kitabu ni kile cha Mhubiri 1 na mstari wa 9. Mhubiri 1:9. Ecclesiastes, Mhubiri 1:9, alafu wasomaji wachangamke. Mhubiri 1 na mstari wake ni ule wa 9. Inasema kwamba yaliyokuwako ndiyo atakayokuwako. Yaliyokuwako katika historia ndiyo atakayokuwako, ndiyo. Naye yaliyotendeka ndiyo atakayotendeka. Yale yaliyotendeka zamani ndiyo yatakayotendeka, ndiyo. Wala hakuna jambo jipya hakuna chini ya jua. Hakuna jambo jipya chini ya jua. Hakuna jambo jipya chini ya jua. Kwa hivyo Mungu anatusaidia kuelewa yale ambayo yanakuja kufanyika akitumia mambo yaliyofanyika. Sasa tunaingia hapa, ukiangalia haya utaona ya kwamba hapa kuna wanyama wakubwa wale. Tuliangalia jana ya kwamba mtu anaitwa Danieli, nabii wa Mungu, alionyeshwa wanyama wakubwa wale wakitoka baharini, wote wa namna mbalimbali. Na mnyama wa kwanza alikuwa kama simba, mnyama wa pili kama ndogo, mnyama wa tatu kama chui, na mnyama wa nne mnyama wa kutisha. Maono ambayo Danieli alionyeshwa katika kitabu cha Danieli 7,
Nani alisema tusome kitabu cha Danieli ili tuelewe mambo haya? Nipe kitabu cha Mathayo 24 na mstari wake yule wa 14 na 15. Nani alitangaza ya kwamba tuweze kusoma kitabu cha Danieli ili tuweze kuelewa wanyama hawa ambao Danieli aliwaona wanamaanisha nini? Msomaji, nipe habari. Basi hapo inasema Mathayo 24:14-15. Tena habari njema ya ufalme itahubiriwa katika ulimwengu wote. Yesu akasema tena habari njema ya ufalme itahubiriwa katika ulimwengu wote kwa ushuhuda kwa mataifa yote. Msomaji, hapo ndipo ule mwisho utakapokuja. Asante. Kwa hivyo kabla mwisho uje, Yesu anatangaza ya kwamba kuna habari njema ya ufalme ambayo inafaa kuhubiriwa dunia nzima, mataifa yote, iwe ni ushuhuda kwao. Wao wataamini ama watakataa kuamini, lakini itakuwa ya kwamba ni ushuhuda kwao, walisikia ama waliona ujumbe wekwa kama huu, na wakaona si ujumbe wa kawaida, na wakapuuza na wakaenda zao. Wapendwa, ndio maana Mungu anataka tuelewe kwamba hapa kuna ujumbe spesheli, ujumbe ambao anataka uweze kueleweka dunia nzima. Ujumbe huo unafaa kutoka kwenye kitabu gani? Msomaji, endelea kusoma. Mstari wa 15 inasema, basi hapo mtakapoliona jibizo la uharibifu ile lilo neno na nabii Danieli, ndio imesimama katika patakatifu. Asomaye na afahamu. Atakayesoma kitabu cha Danieli ataweza kufahamu. Kwa hiyo Danieli anaambiwa, tunaambiwa kwamba tusome Danieli ili tuweze kuelewa ujumbe mwisho duniani. Kitabu cha Danieli 7, msomaji, tunaona wanyama wakubwa wanaanzia Danieli 7 mstari wake wa kwanza. Teremka. Inasema ndio katika mwaka wa kwanza wa Belshaza mfalme wa Babeli, ndio Danieli aliona ndoto. Maandiko yanasema Danieli aliona ndoto na maono ya kichwa chake. Wapi? Kitandani mwake. Ndio basi akaiandika ndoto. Soma. Akatoa habari jumla ya mambo hayo. Ndio Danieli akanena, ndio akisema, nini aliona katika maono yangu wakati wa usiku, natazama hizo pepo nne za mbinguni zilifuma nguvu juu ya bahari kubwa. Ndipo wanyama wakubwa wanne wakatoka baharini, wote wa namna mbalimbali. Soma. Wa kwanza alikuwa kama simba. Danieli alionyesha mnyama kama simba, naye alikuwa na mapawa ya tai. Ndio nikatazama, hata mapawa yake yakaputuka. Wapi? Manyoya. Samahani. Hata mapawa yake yakaputuka, manyoya kutoka mayoya. Akainuliwa katika nchi, ndiye akasimamishwa chuo kwa miguu miwili kama mwanadamu, naye akapewa moyo wa kibinadamu. Tulia. Sasa leo tunaangalia mnyama wa kwanza, maana Danieli alionyesha wanyama wangapi? Wane. Mnyama wa kwanza kama simba, mnyama wa pili kama ndovu, mnyama wa tatu kama chui, mnyama wa nne mnyama wa kutisha. Leo tunaangalia mnyama wa kwanza, ndio tunamchunguza kwa undani. Maana ya mnyama ni nini? Danieli 7:23. Maana Danieli ameonyeshwa wanyama. Danieli ameonyeshwa wanyama wakubwa wale. Lakini ameonyeshwa mnyama wa kwanza anaitwa simba. Simba sasa, maana ya mnyama katika unabii wa Biblia ni nini? Soma tusikie. Inasema, twende. Akanena hivi, huyo mnyama wa nne atakuwa ni ufalme wa nne juu ya dunia. Kumbe unabii wa Biblia ni rahisi. Maandiko yanasema maana ya mnyama ni ufalme. Maana ya mnyama ni ufalme. Najua sitaki kurudia sana kile ambacho tulijifunza jana na juzi, maana tayari tushaweka msingi wa kuelewa unabii wa Biblia. Tukaelewa kwamba kulingana na Petro wa pili 1:20, mkijua, sijakwambia uende huko, mkijua neno hili ya kwamba hakuna unabii katika maandiko upatao kufasiriwa kama apendavyo mtu fulani tu. Maana unabii haukuleta popote kwa mapenzi ya wanadamu, bali wanadamu aliyena aliyotoka kwa Mungu wakiongozwa na Roho Mtakatifu. Kwani Roho Mtakatifu ndiye anayetusaidia kuelewa mafundo haya. Na ndio maana tukienda kitabu cha Wakorintho wa kwanza tulisoma jana na hata juzi, 2:10, maandiko yanasema ya kwamba Mungu ametufunulia sisi kwa Roho. Anasema maana Roho huchunguza mambo yote, hata mafumbo ya nani? Ya Mungu. Na ukisoma 7:13, maandiko yanasema hiyo, Wakorintho wa kwanza 2:13, inasema ya kwamba na mambo haya twayanena si kwa hekima ya mwanadamu,
bali twanena kwa hekima inayotokana Mungu, tukifundishwa na Roho Mtakatifu, tukiyafasiri mambo ya rohoni kwa maneno ya rohoni. Wale tunatumia maneno ya Mungu ya rohoni kufasiri mambo ambayo maana ni ya rohoni. Sasa msomaji, maana haya ni mambo tuliweka wazi na tukoona hii ni mifano. Hakuna simba anayeonekana akiwa na mabawa, hayuko. Lakini Danieli alionyesha mnyama anaitwa simba hapo na mabawa mawili kama ya tai. Na hivyo tukoona ya kwamba kitabu cha Hosea 12 mstari wa 10, narudia kidogo tu ili sasa tuendelee tuangalie sasa huyu mnyama, maana tumeelewa mnyama ni mfalme. Tuangalie mfalme gani tukangudua kwamba maana tukangudua kwamba Mungu anapozungumza kupitia manabii, Hosea 12 mstari wake wa 10, Mungu anasema tena maneno yao manabii, nami nimeongeza maono na kwa utumishi wa manabii nimetumia nini? Mifano. Kwa hiyo Mungu anatumia mifano anapozungumza na manabii. Kwa hiyo alipozungumza na nabii Danieli alitumia mifano. Mnyama huyu anaitwa simba ni mfano na kumaanisha nini? Ndio tena sasa Danieli 7:23. Ni mnyama 7:23 inasema mnyama anamaanisha nini? Soma. Atanena hivi. Huyo mnyama wa nne atakuwa ni ufalme wa nne juu ya dunia. Kwa hiyo ina maana ya kwamba pia mnyama wa kwanza ni ufalme wa kwanza juu ya dunia. Kwa hiyo kama mnyama ni ufalme, huo ni ufalme gani? Lakini tunaambiwa hawa wanyama natoka baharini. Kwani nayo bahari inasimamia nini? Msomaji Isaya 17:12. Isaya 17:12. Kwa karibu tu hapo na Yeremia. Nyuma ya Yeremia kidogo. Haya bali 17:12. Twende. Inasema, ndio. Aha. Ha. Ufume wa watu wengi. Watu wengi wanafunga kama ufume wa bahari. Watu wengi wanafalishwa na bahari. Ndio? Aha. Ngurume ya mataifa. Ngurume ya mataifa wanaguruma kama ngurume ya maji mengi. Ubarikiwe. Ubarikiwe. Kwa hiyo maana ya maji mengi, maana ya bahari ni watu wengi katika mataifa. Densely populated areas in the nations of the world. Ufalme unatokea. Kwa hiyo ufalme unatokea mahali kulio na watu wengi katika mataifa ya dunia. Hivyo ni ufalme uliotoka mpaka dunia nzima. Sasa huu ni ufalme gani? Huu ni ufalme gani? Maana tayari tumeshaelewa mnyama ni ufalme. Huu ni ufalme gani? Ufalme huu maandiko yanatuambia unapanishwa na simba. Simba ni ufalme gani? Yeremia 50:17. Tunarudia kidogo tu maana ni mambo tuliangalia. Yeremia 50 na mstari wa 17. Je, maandiko yanasema nini? Soma tusikie. Nasema, Israeli ni kondoo aliyetawanywa. Israeli ni kondoo aliyetawanywa. Simba umemfukuzia mbali. Simba ndio ametawanya Israeli. Soma. Kwanza ufalme wa Ashuru amemla. Kwanza ufalme wa Ashuru. Ashuru ndio aliyoshika yale mataifa 10 ya Israeli mateka wakawapeleka Babeli. Soma. Na mwisho Nebukadneza. Na mwisho Nebukadneza huyo mfalme wa Babeli. Na mwisho Nebukadneza mfalme wa Babeli. Kwa hiyo ufalme wa kwanza tunamwambia ni ufalme wa Babeli. Ufalme wa Babeli ni ufalme wa kwanza tunamwambia ambao ilitumika na Mungu kushika mateka wana wa Israeli. Wakashika mateka kina nani? Wakashika mateka mataifa 10 yale yaliyogawanyika kaenda Samaria. Mawili yakabaki Yerusalemu ambaye ilikuwa ni Benjamin na Yuda, wakaitwa Wayahudi. Waliobaki Yerusalemu wapendwa, walipobaki pale wakachukua mateka na nani? Nalekaneza ufalme wa Babeli, wakapelekwa Babeli. Wajua Babeli ndio ufalme wa kwanza kushika watu wa Mungu mateka na kuwatawanya. Je, Mungu alikuwa ametabiri jambo hilo? Ndio. Wapi? Nipe kitabu ni kile cha Mwanzo. Aha. Walawi nzuri. Mungu Musa ndiye ametabiri habari za kwanza kuhusiana na wanyama. Nipe kitabu ni cha Mambo ya Walawi. Leviticus. Nipe 26:22 hadi 21. 26:21 mpaka 22. Barikiwa msomaji. Tuende. 26:21 mpaka 22. Inasema. Inasema. Nani ikiwa? Mwenenda kinyume changu. Mwenenda kinyume changu. Mungu akasema nani ikiwa mwenenda kinyume changu? Anaambia wana Israeli. Soma. Wala hamtaki kunisikiza. Na hamtaki kunisikiza mimi Mungu. Nitaleta mapigo mara saba zaidi juu yenu. Nitaleta mapigo mara saba zaidi juu yenu. Ndiyo? Kama dhambi zenu zilivyo. Twende. Nami. Nitaleta wanyama wakali. Yale mapigo Mungu anasema ataletea wana Israeli, anawaambia ni wanyama. Nitaleta
wanyama wakali juu yenu. Nitaleta wanyama wakali juu yenu. Wacha tuangalia wanyama kama pia umetajwa na nabii mwingine. Nipe Hosea. Hosea 13 anza mstari wa 6 mpaka wa 8. Hata Hosea anazungumzia wanyama. Kwa hiyo si Danieli peke yake anaona wanyama, hapana. Hata Hosea anaona wanyama. Hata simba anamuona. Soma tusikie. Inasema, twende. Kwa kadri ya malisho yao, Mungu anasema kwa kadri ya malisho yao wana wa Israeli, ni kwa kadri ya hiyo walishiba. Walikula wakashiba. Moyo wao unalia Mungu. Atiani rudi kawaida. Wakati imerudi kawaida. Watu wanafanya vile wanataka hata sasa hivi. Wanafanya tamaufu kuliko yale alikuwa anafanya kabla ya hiyo corona. Kwa nini? Wakati wa corona waliona hapa ni hatari, tunaweza. Sasa mtu anaanza kunyenyekea, anaanza kurudi chini, anaondoa kiburi. Lakini sasa hivi ya corona imeondoka. Waacha Mungu aruhusu hata Ebola kidogo ingie Kenya, ianze kufagia watu. Wote bila watu wataanza kunyenyekea, Mungu saidia, Mungu saidia. Sasa ndio nilikuwa naona Israeli. Walipokula akashiba, walimsahau Mungu. Ndio maana Mungu akasema hivi, soma tusikie. Inasema, naye Mungu akasema nini? Kwa sababu wamenisahau mimi. Ndio maana wakamsahau Mungu. Watu wakikula akishiba, ndio inatukuka, wanamsahau Mungu. Soma. Basi, nimekuwa kama simba kwao. Mungu akasema, nimekuwa mnyama wa kwanza simba kwao. Kama chui nitawafitia njia. Kama chui, mnyama wangapi? Watatu. Nitavizia jiani. Soma. Nitakutana nao kama ndugu. Nitakutana nao kama ndugu. Soma. Aliyenyang'anya watoto. Aliyenyang'anya watoto wake. Soma. Nami nitararua nyama ya mioyo yao. Ndio. Na huko nitawala. Huko nitawala kama simba huyo. Huyo mnyama mkali. Atawararua. Asante. Mnyama mkali wa kutisha ndio mnyama wa mwisho. Kwa hiyo hata Hosea anaona wanyama wangapi? Wane. Simba, ndugu, chui na mnyama wa kutisha. Hivyo tu. Kwa hivyo anaona kama Danieli. Unaona vile maandiko ni tamu. Sasa hebu angalia, tunaangalia mnyama huyu. Huyu mnyama tumeambiwa ni ufalme. Huyu ufalme tumeelewa ni ufalme wa Babeli. Lakini jana pia tuliangalia tukaona hii ni Mungu adhibishe jambo hili la kweli. Alitumia Danieli kumwonyesha historia ya dunia ya kwamba kuna ufalme wa kwanza utakao dunia, baada ya ufalme utayuko ufalme wa pili unafanishwa na ndugu, ufalme wa tatu utayuko unafanishwa na chui, na ufalme wa nne unafanishwa na mnyama wa kutisha. Lakini pia Mungu akatumia mfalme wa dunia ili kuonyesha kwamba jambo hili si la watu wa dini peke yao, ni la mpaka watu wa dunia. Ndio maana Nebukadneza akaonyesha ndoto ya sanamu kubwa, kichwa cha dhahabu, kichwa cha dhahabu kikiwa na mikono ya fedha, sehemu ya tatu ilikuwa ni tumbo na kiuno cha shaba, tena hapa kwa miguu ilikuwa ni chuma, alafu kwa nyayo ilikuwa ni nusu chuma na nusu ndogo, nyayo na vidole vyake. Sawa na mnyama wengine hapo na pembe 10. Kwa hiyo nataka tufuatane polepole ili tuelewe, ili tuweze kuelewa. Kwa hiyo angalia, maandiko yanatuonyesha tulipoangalia hii sanamu tujione ya kwamba kichwa cha dhahabu kinasimamia nini. Danieli 2:36 soma. Danieli 2:36. Kile kichwa cha dhahabu tuliona kinasimamia nini. Soma tusikie. Danieli 2:36-38, tuende. Hii ndio ile ndoto. Hii ndio ile ndoto. Na sisi tutayuhubiri tafsiri yake mbele ya mfalme. Tutayuhubiri tafsiri yake mbele ya mfalme. Kwa hiyo inafaa kutafsiriwa hiyo ndoto. Soma. Wewe ee mfalme. Ufalme wa wafalme. Soma. Na Mungu wa mbinguni amekupa ufalme. Nipe habari. Na uwezo. Na nguvu na utukufu. Twende. Na kila mahali wakaapo wanadamu. Ndio. Wanyama wa kondeni na ndege wa angani. Soma. Amewatia mikononi mwako. Ndio. Naye amekumilikisha juu ya hao wote. Twende. Wewe ukizo kile cha dhahabu. Danieli akamwambia mfalme Nebukadneza, wewe maana umekuwa mamlaka na utawala katika ufalme wa Babeli, wewe ndio unasimamia kichwa cha dhahabu. Kichwa cha dhahabu ilisimamia ufalme wa mfalme Nebukadneza, ufalme wa Babeli. Msomaji. Naam. Endelea 39 inasema. Inasema. Ndiyo. Na baada ya zamani zako. Baada ya zamani zako. Yaani baada ya zamani za ufalme huu ambao unafanishwa na kichwa cha dhahabu, soma. Utainuka ufalme mwingine mdogo kuliko wewe. Utainuka ufalme mwingine mdogo kuliko wewe. Si mdogo. Si mdogo kinguvu. Maana kama ni kinguvu, ufalme huu ulishinda huu. Na ukiangalia, angalia, ni mdogo kiuchumi. Maana ufalme wa angalia, dhahabu ina dhamana kubwa kuliko nini? Kuna fedha.
kuliko fedha. Dhahabu ina dhamana kubwa kuliko fedha. Angalia. Lakini fedha ni ngumu kiasi kuliko nini? Dhahabu. Kwa hiyo inaweza kuwa dhahabu. Angalia. Malizia ndiko, utainuko ufalme mwingine mdogo kuliko wewe, soma. Na ufalme mwingine wa tatu. Na ufalme mwingine wa tatu. Wa shaba. Wa shaba. Wa shaba. Shaba ina dhamana kidogo kuliko fedha, lakini shaba ni ngumu kidogo kuliko fedha, kwa hiyo inaweza kuvunja fedha. Soma. Utakuwa utawala dunia yote. Ndio. Na ufalme wa nne. Ufalme wa nne. Utakuwa nguvu mbele. Utakuwa na nguvu mfano wa chuma. Chuma kinaweza kuvunja hizi zote. Chuma kinaweza kuvunja dhahabu, kinaweza kuvunja fedha, kinaweza kuvunja shaba. Lakini chuma ina dhamana kidogo kuliko shaba, fedha na dhahabu. Kwa hiyo bila mataifa yanaendelea kitanuka, yanaendelea uchumi ukirudi chini. Uchumi narudi chini mpaka uchumi unaenda kuwa udongo na chuma, udongo. Yaani unaenda kurudi chini mchangani. Uchumi hata nani aingie atawale, si tena peke yake dunia nzima. Uchumi utaharibika. Enda Marekani uone hata wao wanaanza kulia uchumi. Si tena peke yake uchumi unaharibika, hapana. Enda Russia. Enda Ukraine. Mungu ametabiri ya kwamba historia dunia itadhihirika ya kwamba wakati mataifa yanaendelea kutawala, mpaka utawala wa mwisho utakuwa uchumi umeharibika kabisa mpaka ukweli mchanga. Sasa msomaji. Naam. Sasa kitu cha dhahabu tumeambiwa ni ufalme unaotawaliwa na mfalme Nebukadneza. Nebukadneza, Danieli 1:1. Soma. Danieli 1:1. Danieli 1:1. Shehe maandika anasema Nebukadneza. Katika mwaka wa 3 wa kumiliki kwake Yoakimu, mfalme wa Yuda. Twende. Nebukadneza mfalme wa Babeli. Nebukadneza mfalme wa Babeli. Kwa hiyo ni kibisho la pili ya kwamba Nebukadneza alikuwa ni mfalme wa Babeli. Na ufalme wa kwanza kulambia ni ufalme wa Babeli ukiongozwa na mfalme Nebukadneza. Kiongozwa na mfalme Nebukadneza. Kwa hiyo ufalme wa kwanza unafanishwa na kichwa cha dhahabu, na kichwa cha dhahabu endelea tu. Na kichwa cha dhahabu endelea. Na kichwa cha dhahabu na pia unafanishwa na mnyama anaitwa simba, anaitwa simba. Bibi. Ufalme wa Babeli unafanishwa kichwa cha dhahabu, unafanishwa mnyama anaitwa simba. Simba na mabawa mawili. Kwa nini mabawa mawili? Habakuki moja. Habakuki moja, mstari wa 6 mpaka wa 8. Habakuki moja, mstari wa 6 mpaka wa 8. Kwa nini simba kuna mabawa? Tumeelewa simba ni ufalme wa kwanza, ufalme wa Babeli. Babylon, Babylon, Babylonian kingdom, Babylonian empire. Ufalme wa kwanza ulia ni ufalme wa Babeli. Ulianza kutawala dunia nzima mwaka wa 605 kabla Kristo Yesu, mpaka mwaka wa 539 kabla Kristo Yesu. Bisi, soma tusikie. Kwa maana angalieni, na waondokesheni waka... changamka msomaji. Kwa maana angalieni, na waondokesha wakalidayo, taifa lile kali, lenye haraka kupita kiasi, endelea. Wapitao katika ya dunia hii. Ukisoma hivyo bwana tutaenda wapi? Samahani. Wapitao katika dunia ili wayamiliki makao yasiyo yao. Katika dunia ili kuyamiliki makao yasiyo yao. Soma. Hao ni watu wa kutisha sana. Maandiko yanasema Babeli ni watu wa kutisha sana. Na kama kuna mtumishi hapo kwa mkutano anataka tusaidie kusoma, ama mtu ana anajisi ya kwamba anaweza soma Kiswahili kwa ufasaha na vizuri na kwa haraka, tutashukuru. Tutashukuru sana. Kwa hiyo Wababeli ni watu wa kutisha sana. Wababeli. Maana anasema Wakalidayo ni watu wa kutisha sana, na wanapita ili kumiliki makao yasiyo yao. Endelea kusoma na kuombea sana. Hebu tuombe. Tunasoma Habakuki 1:6 msomaji. Naona kuna msomaji mwingine amekuja. Tuomba. Baba yetu wa mbinguni, jina lako litukuzwe. Bwana, na kuomba ili kwamba uwe pamoja nasi katika mkutano. Wasaidie wanaosoma ili wasome kwa ufasaha kueleweka. Neema yako ikiwatoshe, ukiwa unaongoza mawazo na macho yao ili waone vizuri. Hilo bilangu katika jina la Yesu Kristo Bwana wetu. Naomba na kushukuru. Amina. Karibuni sana msomaji. Habakuki 1 endelea mstari wake
ni wa saba, inasema. Inasema. Ndiyo. Hao ni watu wakutisha sana. Wababeli ama Wakalidayo ni watu wakutisha sana. Endelea msomaji. Wakuogofya sana. Maandika nasema ni wakuogofya sana. Hukumu yao na ukuu wao hutoka katika nafsi zao wenyewe. Soma. Farasi zao ni wepesi kuliko chui. Ndiyo. Ni wakali kuliko mbwa mwitu wa jioni. Soma. Na wapanda farasi wao hujitapa naam. Naam. Wapanda farasi wao watoka mbali sana. Wafanya? Huruka kama tai afanyaye haraka ale. Wanaruka kama tai anayefanya haraka ale. Jomana simba ana mabawa ya tai. Ili kumsaidia kuruka kwa haraka ili kuteka mataifa. Kwa hiyo uwepezi, swiftness, uwepezi na uharaka wa taifa gani la Babeli, ndio maana wanapewa mabaya ya tai for their swiftness, kwa ajili ya haraka na uwepesi wa kuteka dunia. Sasa wapendwa, ufalme wa Babeli, nani kaanzisha ufalme wa Babeli? Kitabu cha Mwanzo. Tumeona Babeli, hii ndio mapu ya Babeli. Nani kaanzisha Babeli? Kitabu cha Mwanzo, soma 10 mstari wa 8. Kitabu cha Mwanzo 10 na mstari wa 8. Taifa la Babeli, nani kaanzisha? Na ukiangalia Babeli, ilikuwa imejengwa maeneo ambayo kulikuwa mpaka na mtu ambaye alikuwa anaitwa Mto Frati. Ndio alikuwa unapea Babeli utajiri. Unapea Babeli utajiri. Kumbuka pale Mwanzo Mungu alipoomba mbingu na nchi, aliweka mto mmoja mkubwa uliogawanyika mara nne ukielekea katika bustani ama shamba la Edeni, na sehemu moja ya ama mto ule uliogawanyika mara nne, sehemu moja iliyokuwa imegawanyika ilikuwa inaitwa River Euphrates ama Mto Frati. Asoma msomaji. Nani mwanzilishi ufalme wa Babeli? Kitabu ni cha Mwanzo 10 mstari wa 8. Soma. Inasema. Twende. Kushi akamzaa. Kushi akamzaa Nimrodi. Akaanza kuwa hodari katika nchi. Katika nchi. Soma. Alikuwa hodari kuwinda. Alikuwa hodari kuwinda wanyama mbele za Bwana. Twende. Kwa hiyo watu nena kama Nimrodi hodari kwa kuwinda wanyama mbele za nani? Bwana. Soma. Mwanzo wa ufalme wake ulikuwa Babeli. Mwanzo wa ufalme wa Babeli ama mwanzilishi wa ufalme wa Babeli alikuwa ni Nimrodi. Tulia. Na utaendelea kusoma hayo mataifa mengine yametajwa pale yanayotengenezwa Babeli. Kwa hiyo Babeli hata Misri ilikuwa ndani. Kwa hiyo wapendwa, Babeli mwanzilishi wake ni Nimrodi. Kwanza hebu soma hayo mataifa. Babeli mwanzilishi wake ni Nimrodi. Maandiko yanasema mwanzo wa ufalme wake ilikuwa ni Babeli. Twende. Babeli na Eruku. Eruku na Akadi. Ndio. Na Kalne. Soma. Katika nchi ya Shinari. Na Shinari. Twende. Akatoka katika nchi ile akaenda mpaka Ashuru. Akaenda Ashuru pia. Akajenga Ninawi. Akajenga Ninawi kule Ashuru. Na Rehobothi. Endelea. Na Kala. Ndio. Na Resemi kati ya Ninawi na Kala. Endelea. Nao ni mji mkubwa. Endelea. Misri akazaa Waludi. Ndio. Na Waanami. Na Walihabi. Atulia pale. Mataifa kama 10 yalitengenezwa ama miji kama 10 yalitengenezwa na mtu anaitwa Nimrodi, akajenga Babeli. Sasa Babeli mwanzilishi wake ni Nimrodi. Nimrodi alikuwa ni mtoto wa Kushi. Kushi alikuwa ni mtoto wa Ham. Ham alikuwa ni mtoto wa Nuru. Nuru alikuwa na watoto watatu. Mmoja aliitwa Shem, wa pili aliitwa Ham, na watatu aliitwa Yafedi. Sasa hao watatu, Ham ndiye alikuwa mdogo wao. Sasa Ham, wakati baba yake alikunywa pombe ya kalala, alitengeneza, yani alipanda mizabibu. Hiyo ni kitabu cha Mwanzo. Wakati wangu utasoma 9, utapata ya kwamba Nuhu akalima mizabibu. Mizabibu ile akatengeneza mizabibu zake, akatengeneza mvinyo. Hiyo mvinyo akangojeka chacha, akakunywa, akalewa. Alipolewa ikawa amelala na akauchi. Mtoto wake ile mdogo anaitwa Ham
akafuja akapata baba yake amelala na akauchi. Baada ya kufunika baba yake uchi wake, akakimbia kumwambia ndugu zake ili wakuje wale uchi wa baba yao. Wao walipokuja hawakuja kuangalia uchi wa baba yao, alienda akatafuta nguo, wakarudi nyuma nyuma wakamfunika baba yao. Baba yake alipoamka akajua jambo lile, wapendwa, laana ikatokea gani? Nuhu akasema na alaaniwe Kanaani, yaani kizazi cha nani? Cha Hamu kilaaniwe. Akasema hapo katika kizazi kilicholaaniwa ndio anatokea Nimrodi. Nimrodi akaanza kuwa mtu hodari kuja wanyama mbele za Bwana, na alikuwa nali analuta wanyama kinyume cha Bwana, maana wakati ule Mungu alikuwa hapo amekubali watu wawinde wanyama kwa jinsi hiyo. Sasa alipoendelea kuwinda wanyama ndiye akafika mahali akaamua kujenga Babeli. Babeli ilijengwa kwa jadani 11, anza mstari wa kwanza tani. Itafuta Mwanzo. Mwanzo 11 na mstari wa kwanza. Je, Babeli ilijengwa kwa jadani? Kwa jadani. Soma. Nchi yote ilikuwa na lugha moja na usemi moja. Sikiza kwa makini, dunia yote watu walikuwa na lugha moja na usemi mmoja. Hakukuwa na kisijui Kikuyu, Kijaluo, Kikisi, Kikamba, Kimeru, hapana, Kikalechi, Kinandi. Haikuwa. Ilikuwa watu wote wanaongea lugha moja na usemi mmoja. Wacha sasa hivi watu wako na ukabila kwa sababu lugha zao ni tofauti, hapana. Watu wote walikuwa lugha moja, usemi mmoja. Kukaendaje? Soma tusikie. Ikawa watu waliposafiri pande za mashariki. Wakati watu walisafiri wakaelekea pande za mashariki, yaani upande wa mashariki ni upande mahali jua linatokea. Soma. Waliona nchi tambarare. Wakaona nchi tambarare katika nchi ya Shinari. Soma. Wakakaa huko. Wakakaa huko. Wakaambiana, Haya, na tufanye matofali tukayachome moto. Wakasema sasa tunataka tunengeze matofali tupate kuyachoma moto. Ndio walikuwa na matofali badala ya mawe. Wakatumia matofali badala ya mawe na lami badala ya chokaa. Walikuwa natumia lami badala ya kutumia simiti ama chokaa. Soma. Wakasema ndio haya na tujijengee mji. Wakasema tunataka tujijengee mji wetu. Ndio na mnara. Na mnara na kilele chake. Na kilele chake kifika hata mbinguni. Soma. Tujifanyie jina. Wakasema tunataka tujifanyie jina ili tusitawanyike usoni pa dunia yote. Waliopendwa, angalia, Babeli wakaamua kujenga mnara. Wakaamua kujenga mnara wa Babeli, na mnara ule wakasema nataka kujifanyia jina ili wasitawanyike usoni pa dunia. Kwa hiyo kama walisema wanataka wajifanyie jina wasije wakatawanyika usoni pa dunia, hiyo ni maana gani? Mungu alikuwa amesema na akazungumza na Nuhu na kizazi chake, akasema ya kwamba wakati wataona rainbow, wakati wataona rainbow watajua kwamba, ama upinde wa mvua, wakati wataona upinde wa mvua watajua kwamba Mungu ataangamiza dunia tena na maji. Akawaambia wazame waende dunia yote, watawanyika usoni pa dunia. Sasa wakati wanasema hatutaki kutawanyika usoni pa dunia, tunaweza kuwa mahali pamoja na tujenge mnara na kile chake kifike hata mbinguni, ili watumie sauti kati ya kwenda mbinguni. Wajifanyie jina, ina maana ya kwamba anaenda kinyume cha sauti ya nani? Ya Mungu. Ile Mungu alikuwa amesema, wakaamua kwenda kinyume cha sauti hiyo. Ina maana kwamba mtu yeyote wakati anaamua kwenda kinyume cha sauti ya Mungu, anakataa jina la Bwana, anajifanyia jina lake. Ndivyo ilivyokuwa na Babeli. Hata kipindi cha duniani watu wanaenda kukataa sauti ya Mungu, wanajifanyia jina lao, wakataa jina la Bwana. Jina si lazima kutaja tu, hapana. Si kutaja tu jina Mungu ama jina Yesu ama jina Mtakatifu, hapana. Msomaji, weka kamba hapo, narudi hapo ili nisaidie watu kitu. Weka kamba hapo, enda kitabu cha Yohana wa kwanza 2 mstari wa 3 ili tuelewe. Wakati unaamua kwenda kinyume cha sauti ya Mungu, unakatana na jina la Bwana. Hata kama unahitaji unalitaja bure, unakatana nalo. Sasa hawa walipokuwa wanajenga mnara na kile chake kuelekea mbinguni, ili watumie sauti kati ya kwenda mbinguni na wakatae kutawanyika usoni pa dunia, walikuwa wanaenda kinyume cha sauti ya Bwana, na hiyo walikuwa wanajifanyia jina lao, wamekataa jina la Bwana. Soma tusikie, msomaji.
Nasema. Yohana wa kwanza 2 mstari wa 3 na 4 inasema. Inasema. Ndio. Na katika hili twajua ya kuwa tumemjua yeye. Na katika hili tunajua ya kuwa tumemjua yeye. Ikiwa tunashika amri zake. Ikiwa tunashika amri zake. Kwa hiyo kama tunasema tunamjua, ni wale ambao wanashika amri zake ndio wanamjua kwa jina. Soma. Yeye asemaye, nimemjua. Yeye anayesema nimemjua, wala hazishiki, wala hazishiki amri zake, ni mwongo, wala kweli haimo ndani yake. Wajiwapendwa, ili tubisha kwamba tunamjua Mungu, tunakubaliana jina lake, lazima tushike amri zake, lazima tuende sawa na sauti ya Mungu. Rudi mahali tulikuwa tunasoma mwanzo. Mwanzo 11, baada ya Mungu kuona kwamba wanadamu wameamua kukataa sauti ya Mungu, wakaamua kujenga mnara na kile chake kielekee mbinguni. Wakasema tuko tuanjike sana kwa dunia. Tunataka tupande polepole hiyo ghorofa, kwenye ghorofa ya kwanza ilichukua namba 2. Na hiyo ghorofa leo hakuna ghorofa inatoshana kama ilichukua namba 2. Haiko. Hata ile mbele kwa mjengo ilipomolewa kule Marekani, New York, Twin Towers, haifikii ya Babeli. Hakuna nini imefikia Babeli, maana Babeli ilikuwa inaelekea hata mbinguni. Soma msomaji kitabu cha Mwanzo 11, soma mstari wa 7. Mungu akaangalia kutoka mbinguni akasema hivi. Soma mstari wa 6. Inasema. Twende. Bwana akasema. Tazama. Watu hawa ni taifa moja. Akasema angalia, hawa watu ni taifa moja. Na lugha yao ni moja. Na lugha ambayo wanaongea ni moja. Ndio. Na hayo ndio wanayoanza kuyafanya. Angalia mambo ambayo wameanza kufanya. Soma. Wala sasa hawatazuiliwa neno. Ndio. Wanalokusudia kulifanya. Ndio. Haya. Na tushuke huko. Mungu akasema, haya, na tushuke huko. Kwani Mungu alikuwa na nani? Utakubaliana na mimi ya kwamba hiyo lugha ambayo Mungu alitumia wakati alikuwa anaumba. Alisema Mungu alipokuwa anaumba, alisema na tuumbe mtu kwa mfano wetu. Kwa hiyo lugha ambayo mnatumia hapa, Mungu akasema, haya, na tushuke huko. Walikuwa na nani? Bila shaka ukisoma kitabu ni kile cha Methali 8 mstari 22, usisome, mimi nataka kuendelea hapo. Utaona ya kwamba Yesu anasema Mungu alikuwa pamoja naye tangu mwanzo wa uumbaji, kuanzia 22 kuteremka. Na hata ukisoma Yohana injili 1:1, hapo mwanzo ulikuwako neno, naye neno alikuwako kwa Mungu, naye neno alikuwa Mungu. Huyo neno alikuwa kwa Mungu tangu mwanzo. Na hiyo neno kisomo sura ya 14 itakwambia, na neno alifanyika mwili akakaa kwetu, tukaona utukufu wa mwana pekee atokaye kwa Baba, amejaa neema na kweli. Kwa hiyo neno ambaye Yesu alikuwa pamoja na Mungu Baba katika uumbaji wake, na alikuwa naye katika wakati wote. Ndio maana nasema na tushuke huko. Mungu anamwambia Yesu na tushuke huko. Sasa msomaji, inaendelea. Kwa hiyo watu wasijaona kana kwamba Yesu atakuwa tangu mwanzo. Watu wanaona sana sana Yesu wakati anazaliwa na Mariamu, wasielewa kwamba Yesu alikuwa tangu mwanzo. Kabla ya misingi ya dunia kuwekwa, Yesu amekuwa. Kabla ya Ibrahimu, Yesu anasema mimi niko. Kama sasa somo msomaji. Inasema. Twende, mstari wa 7 inasema, haya na tushuke huko. Mungu akasema, haya na tushuke huko. Tuwachafulie usemi wao, ili wasisikilizane. Ili wasije wakasikilizana maneno wao. Maneno wao kwa wao. Ndio. Basi Bwana akawatawanya kutoka huko waende usoni pa nchi yote. Mungu akaamua kuwatawanya waende usoni pa dunia. Ndio. Wakaacha kujenga ule mji ama ule mnara wa Babeli. Sema. Kwa sababu hiyo jina lake likaitwa Babeli. Kwa nini likaitwa Babeli? Soma. Maana hapo ndipo Bwana alipoichafua lugha ya dunia yote. Asante. Kwa hiyo Babeli maana yake ni mchafuko. Bwana akachafua lugha ya dunia yote. Mmoja akisema alete kijiko, badala ya kuleta kijiko analeta matofali. Unaona wataelewana wajenge hiyo mnara kweli? Sasa ndio maana ikawa hivi. Wakati Bwana alitawanya lugha za mataifa ama lugha za watu,
wakatawanyika usoni pa dunia, wakaacha kujenga ule mnara, ni kwa sababu hawakuelewana lugha. Mmoja akisema Wakinga hata anasikia hapa, mbona huyo ni kama nimemuelewa. Huyo mwenye ameelewana wanashika mkono, wanashika mkono anaweza. Ukisema Wakinga hata mwingine anasema naweza, unaona huyo kinaelewana lugha. Wanaenda kusanyia na huko wanatengeneza kabila la Wakamba. Mwingine anasema naache murume nikwea, anaona huyu ni mumeru mwenzangu, anaenda kuzalia na huko. Mwingine anasema kwanatia nikwega, anaona huyu ni mjukuu mwenzangu, anaenda kuzalia na huko. Mwingine anasema na kibono biandu, wanashikana mkono anaenda kuzalia na huko. Mwingine anasema homera wachanangu berainya, wanashikana mkono anaenda kuzalia pande ile ile. Mwingine anasema she soba eva, anaona huyu ni Masai mwenzangu, anaenda kuzalia na huko. Ikawa ndio hivyo. Wapendwa, lugha ikachafuliwa. Watu wakaanza, how are you fine? Wanaenda kuzalia na huko. Kwa hiyo hivyo ndivyo lugha zilitokea nyingi. Watu walikuwa wanaongea lugha moja, usemi moja, ni katika mnara wa Babeli ndio wapendwa lugha ilichafuliwa, kila mtu wakaenda kivyao, kila watu wakaenda kivyao kulingana na wale ambao wanaelewana kile lugha. Sasa msomaji, ninashukuru sana. Kwa hiyo kama Babeli ilikuwa ni hivyo, ikaanza kwa likuwa njia mchafuko. Sasa Babeli kuna mambo ambayo alianzisha ambayo ni hatari sana, hasa kwa Wakristo na watu wa dini. Sasa hapa ndio nataka nisikize kwa makini, hapa ndio nataka nisikize kwa makini, maana sasa tunaingia mahali ambapo tunataka kuelewa, tunataka kuelewa. Angalia, hii ndio Babeli, angalia vile ilijengwa. Baadaye ikajengwa vizuri, ikawa mpaka na mashamba yaliyoning'inia, ndio iliitwa Iron Gardens of Babylon, one of the world wonders, ama one of the wonders of the world, seven wonders of the world, maajabu makubwa ya dunia saba, moja wapo ni mashamba yaliyoning'inia Babeli. Wa Babeli walikuwa na mashamba yaliyokuwa yamening'inia kwa hewa, walikuwa wametengeneza. Na hiyo Babeli hii ya kale ilianza kwa njia hiyo, lakini baadaye wale wa Babeli tu wakaendelea kufanya mambo ambayo ni hatari. Yaani hapo nataka tuingie dalili tatu, msomaji. Babeli wakafanya nini ambacho kimeadhiri watu wa dini? Na ndio maana Babeli wakati wote wanapojenga miji yao lazima waweke ishara. Angalia hii ishara. Hii ishara ni ile mnara ya Babeli. Inaitwa obelisk hii. Hii obelisk utaona maeneo mengi watu wamejenga obelisk, kitu kinakaa hivi. Wanajenga. Wakijenga kama mji kama Nairobi, wanatafuta mahali wanaiweka katikati. Yaani ni tabia yao. Kwa nini? Maana wanatukumbusha Babeli ya kale. Angalia hii. Babeli ya kale. Msomaji, Danieli 3:1, kwani Babeli walifanya nini ambacho kimeadhili watu wa dini hata leo? Tereka. Watu wa dini hata leo. Soma. Inasema. Nebukadneza. Nebukadneza. Mfalme alifanya sanamu ya dhahabu. Angalia. Baada ya Nebukadneza kuwa alionyeshwa ya kwamba kuna ndoto alionyeshwa ya sanamu kubwa, kichwa cha dhahabu, mfano mikono ya fedha, tumbo la kinu cha shaba, miguu ya chuma, panya nusu chuma na nusu ndogo. Nebukadneza baadaye katika ufalme wa Babeli akaamua kutengeneza sanamu kubwa ya dhahabu safi. Ina maana ya kwamba alitaka yaani kumwonyesha Mungu, wewe ni mwongo, wewe Mungu ni mwongo. Ulisema ya kwamba ufalme wangu ni wa dhahabu, kichwa cha dhahabu. Lakini nataka nikuonyeshe Mungu, mimi ufalme wangu tutatawala mpaka mwisho dhahabu safi tu mpaka chini. Nebukadneza akaleta sanamu ya dhahabu safi, twende, ambayo urefu wake ulikuwa ni dhiraa 60. Angalia, chukua kalamu. Urefu wake ulikuwa ni dhiraa 60. 60, 60. Angaandika 60. Andika 60. Soma. Urefu wake ulikuwa ni dhiraa 60 na upana wake dhiraa 6. Dhiraa 6. Angalia. 60 piga mara 6. 60 piga mara 6 inakupa ngapi hiyo? 360. Na 60. 360. 360. Hiyo inaitwa circumference, sako hivi. Angalia. Ibada ya sako. Akasimamisha
katika uwanda wa Ndura. Soma tusikie. Akaisimamisha katika uwanda wa Duara. Wandura, Wandura msomaji. Sorry. Twende. Katika wilaya ya Babeli. Katika wilaya ya Babeli. Soma. Ndipo Nebukadneza akatuma. Ndipo Nebukadneza akatuma watu kuwaita maamri. Maamri na manaibu. Manaibu na maliwali. Maliwali ni magavana. Magavana, governors. Maliwali na makadhi. Makadhi, makadhi ni magistrates ama judges. Soma. Na watunza hazina. Watunza hazina ni wale wenye kutunza treasury, mambo ya fedha. Soma. Na waziri. Mawaziri, mawaziri ndio tunaita ministers, cabinet secretaries. Soma. Na mawakili. Mawakili, lawyers walikuwa pale. Ndiye. Na wakuu wa wilaya zote. Na wakuu wa wilaya zote waliosimamia districts, wilaya zote. Soma. Ili wahudhurie wakati, ili wahudhurie wakati wa kuizindua ile sanamu mfalme Nebukadneza aliyoisimamisha. Kwa hiyo wapendwa, watu wakaamua kuingizwa kwenye ibada ya sanamu. Nebukadneza akaleta sanamu kubwa na akaamua kuingiza watu katika ibada ya sanamu ile. Lakini na waingize, akaamua kukusanya viongozi wote hata wilaya waje wakati wa kuzindua sanamu. Unajua ni kwa nini shetani ana mpango wa kutumia viongozi hata wa kiserikali hata wa kidini? Unajua ni kwa nini? Anajua viongozi wana ushawishi kwa watu. Unajua saa hii rais akisema kitu, aseme hizi pikipiki zote kesho nazitaka ndani, na kila mtu ajipelekea yake. Hapa hakuna mtu atazitazita, kila mtu atapeleka yake tena asubuhi na mapema. Si uongo, nakwambia ukweli. Wakati wa corona, wakati ilisemekana kila mtu avae barakoa, si walivaa? Nani hakuvaa? Ukikosa kuvaa unaekwa ndani. Maana shetani anajua hivyo, anajua falme ndio ako na ushawishi, na ukikata na wao wanakutishia, maana wanatumia hata askari. Ndio maana angalia, Nebukadneza akiwa ni mfalme akaamua ili azidue ibada yake ya sanamu, akaamua kutumia viongozi, viongozi wa kiserikali. Na hata kipindi cha duniani, naweza nikuambia kwenye historia inaenda kujifunga ya kutumia wafalme wote wa dunia na wakuu wote hata wa kidini kwa ajili ya kuingiza watu katika ibada ambayo ifai. Hiyo nimekuambia mapema, lakini nitakuja kufundisha. Lakini leo nataka uelewe, ili watu waingie kwenye ibada ya sanamu uliendaje? Walikusanywa viongozi. Soma mstari wa tatu. Mstari wa tatu. Watatu nasema. Ndipo maamiri. Kumbuka tunasoma Danieli tatu. Haya, mstari wa tatu nasema ndipo maamiri. Na manaibu. Na manaibu. Na maliwali. Na maliwali. Na makadhi. Na makadhi. Na watunza hazina. Na mawaziri. Mawaziri. Na mawakili. Na mawakili. Na wakuu wa wilaya. Na wakuu wa wilaya zote. Ndio. Wakakusanyika. Wakakusanyika wakati wa kuizindua sanamu. Sanamu. Soma tusikie. Mfalme Nebukadneza aliye isimamisha. Endelea. Wakasimama mbele ya ile sanamu. Wakasimama, watu wakasimama mbele ya ile sanamu. Mfalme Nebukadneza aliye isimamisha. Endelea. Ndipo mpiga mbio akapiga. Nataka usikize kwa makini. Ndipo mpiga mbio. Mpiga mbio akapiga kelele akisema, kwenye ibada hiyo sanamu ikawa na kelele. Kwa hiyo yule ambaye anaongoza katika ibada hiyo na anayesaidia watu wote wainame kuabudu hiyo sanamu alikuwa anapiga kelele. Alipiga kelele. Wale ambao wale ibada ni ya kelele. Soma tusikie. Enyi watu wa kabila zote. Akasema watu wa kabila zote. Na taifa. Na taifa. Na lugha. Na lugha. Meamriwa. Meamriwa hivi. Kwa hiyo ni amri ilitolewa. Amri iliwekwa. Soma. Wakati mtakapoisikia sauti ya panda. Wakati mtasikia sauti ya panda. Na filimbi. Filimbi. Na kinubi. Kinubi. Na zeze. Zeze. Na sanduri. Sanduri. Na zomari. Zomari. Na namna zote za ngoma. Maandiko yanasema, angalia, angalia. Sijui kama mmesikiza hizo zana za muziki. Zimetajwa ngapi? Sita. Ibada ya shetani anatumia sita. Wewe una habari? Angalia. Sita. Zimetajwa. Zana za muziki zimetajwa sita. Na akasema
zilikuwa ni namna zote za goma. Wale namna hizo zote za goma zilijumulishwa zikakuja sita. Namna zote za goma, angalia, Lingala ilikuwa pale, Reggae ilikuwa pale, Ndumbulu ilikuwa pale, R&B ilikuwa pale, Blues ilikuwa pale. Kwa hiyo namna zote za goma zikaletwa, namna zote za goma zikaletwa wakati wa kuzitoa salamu. Wacha nikuambie, ndio maana shetani mchanja anajua ili watu waondokee baada ya kweli ya Mungu, wanaingizwa katika ibada ya uongo, wanaletewa namna zote za goma katika ibada zao. Ukiona watu katika ibada zao wameamua kucheza namna zote za goma, wameanza kupotoka, wameanza kuchukua tabia za babili. Kwa mfano, angalia, huyu nilimpea kazi huyu, Barikiwe. Angalia, mfano, nataka uangalie. Hii ni mfano, nakwambia, hii ni mfano, angalia. Namna zote za goma. Ukiona watu wa kanisa ama watu wa dini wengine wameanza kukusanya namna zote za goma, wanaleta kanisani. Rege ya Yesu, Ndumbulu ya Yesu, Lingala ya Yesu. Hawa kuuliza atakwambia kucheza Yesu hawa. Ukiuliza atakwambia anachezea Yesu. Uniulize, swali. Petro alichezea Yesu? Na walikuwa na yeye. Paulo alichezea Yesu? Mitume wa Yesu walichezea Yesu? Na walikuwa naye. Hakumchezea, lakini ukiuliza atakwambia anachezea nani? Yesu. Kuteremka kidogo, kuteremsha hiyo. Angalia, wanakwambia tunachezea Yesu. Weka tulia hapa. Angalia, yaani tumeishi kipindi ambacho ubabeli wa kale wa uimbaji umeingizwa katika mambo ya dini. Angalia, unafikia Daudi alicheza hivyo? Pili, wanaongeza uongo ndani ya Biblia. Na Mungu anasema usiongeze wala usipunguze, usije kuongeza mapigo. Na usije ukapunguza sehemu yako katika uzima wa milele. Sasa wanaongeza maneno. Wanaongeza aje? Mtu anasema Daudi alicheza ngozi kangu. Hapa kama kuna mtu anaandiko, inasema Daudi alicheza ngozi kaanguka. Uniletee. Ukiniletea laptop ndio hii nakupea bure hii. Andiko linasema Daudi alicheza ngozi kaanguka. Mimi sijaona. Na nimesoma Biblia sana lakini sijaona. Hakuna andiko Daudi alicheza ngozi kaanguka. Lakini leo maana watu wasome Biblia, basi anakuja na maneno yake. Anaongeza maneno ya Biblia, anaongeza. Anasema Daudi alicheza ngozi kaanguka. Daudi hakucheza ngozi kaanguka, hakuna andiko kama hiyo kwa Biblia. Haiko. Basi hebu angalia. Watu wanu wachezi hivi, kwanza ibada ya Mungu haichezi. Daudi hakucheza akiwa kwa ibada. Ndio Daudi alicheza na hakucheza ngozi kaanguka na hakucheza kwa ibada. Hiyo nakupea andiko bure ukasome nyumbani. Nakupea Samueli wa pili, sita, utaenda kusoma nyumbani mstari wa 14. Uteremke mpaka mstari wa 22. Uone Daudi alipocheza ngozi hazikuanguka. Ni nguo ya juu alikuwa amevaa, yote ikakuwa mingi akatoa kaeka chini. Alijitoa. Si ati ni kuangua zilianguka, hiyo ni kuongeza Biblia. Pili, Daudi hapo kwa ibada ili acheze. Enda usome uone Daudi ukianzia Samueli wa pili sita kuanzia mstari wa kwanza. Daudi alienda kupigana vita na Wafilisti. Waliposhinda vita hiyo, walipokuwa narudi, walipokuwa njiani, wakirudi wakiwa wamebeba sanduku la agano la Bwana, wakafurahi. Daudi akaongoza wana wa Israeli kwa sababu ya furaha hiyo, wakacheza. Na hata Mungu ana shida na wewe ukicheza huko kwa barabara. Ibada ya Mungu haichezi. Wacha nikuonyeshe kwa ibada ya Mungu haichezi. Kwanza kama hujasoma kwa ibada ya Mungu haichezi, nipe ile andiko nikwambia. Zaburi 62 mstari wa 69:12. Hebu angalia kama ndio hiyo. Ama 69:12. Mchangamka nione kama ndio hiyo.
Inasemaje? Waketio langoni unisema. Maandiko yanasema waketio langoni unisema. Na nyimbo za walevi. Na nyimbo za walevi unidhiaki. Kwani kuna nyimbo za walevi ndio zimeingizwa mpaka kanisani leo. Wanamdhiaki mpaka Mungu. Wanasema sikuembea Yesu, sikuembea swali. Ni wapi kwa Biblia imeandikwa sikuembea Yesu? Si wao ndio kudhiaki Yesu? Ati Yesu hapo na sikuembea. Ndio kudhiaki Yesu. Nyimbo za walevi, kule kuna soda, kule nyama choma, kule kachumbari, hiyo ni kudhiaki. Maana kulikuwa kuna nyama choma, hata simba atakula nyasi, maandiko yanasema. Nyoka atakula mchanga, hata uma mtu tena. Mtoto mdogo atakuwa anacheza kwa shimo la nyoka, anaita muuma. Kwani hakuna kitu kitakula ingine katika mbingu mpya na nchi mpya. Lakini mtu anatunga wimbo ya walevi na anacheza mpaka kwa kilabu. Mtu anasema kule kuna soda, kule nyama choma, kule kachumbari. Sasa Saida hiyo kaka kwa yuko anacheza kwa kilabu ndio anachukua soda. Anasema acha ni dilute. Hii pombe imekuwa kali, acha niongeze ka soda kidogo. We! Mungu atakaye mchezo tuko naye. Maandiko yanasema mwimbaji wa Mungu unafaa kuimbaje? Kwanza nipe 47:7. Wapendwa, kitabu cha Zaburi 47 na mstari wa 7. Kwa hiyo hatuwezi kupeleka nyimbo za walevi ndani ya kanisa. Atunapata mtu mmoja, mtu ambaye ametunga wimbo. Anatunga kwa wimbo kile kikichezwa kwa kanisa, pia kikanachezwa kwa kilabu. Wimbo ile inachezwa kwa kanisa. Na inuli chezo kwa kilabu, hiyo wimbo si ya Mungu. Maana wimbo ya kilabu ni ya kusisimua mwili. Wimbo za Mungu hazieti chezo kwa kilabu, za Mungu. Kwa hiyo kiona wimbo inachezwa kwa kilabu, ati mateke, mateke, wasebe mateke, jomana miko huru, wasebe mateke, jomana miko huru. Na mwenye mreimba, amepata kiki. Unashindo wenu Kristo. Na unapata watu wapara jita ni wa Mungu, wamedanganyika na hiyo wimbo wanafikiria ni ya Mungu. Hiyo wimbo si ya Mungu. Unaona hata wasichana wenye wanaimba na wanawake wenye wanaimba wimbo kama huu, unapata amevaa nusu uchi na anasema naibia Yesu. Soma na anasema naimba gospel. Wengine anapata amenyolewa hapa, amevaa na pimpini huku, zingine huku kwa mapua, na anasema naibia Mungu. Kwani Biblia yasome vizuri? Alafu wewe mtu wa kanisa unachukua hiyo wimbo unaenda kwenda kwa kanisa, unacheza unasema ni ya Yesu. Mwanamke mwingine anaimba hiyo wimbo, anaimba amejipaka marangi kwa mdomo, hajasoma Biblia kamwambia awe kujipaka marangi. Amepaka marangi, amejogeza manyoya zinaanguka na huku, yani amejipaka marangi mpaka kwa kucha, anakaa hata shetani namuogopa. Unajua, mtawacha nikwambie. Kuna kitu unatafanya hata shetani aanze kukuogopa. Aseme mimi sijakwambia ufanye hivyo. Hiyo umefanya hiyo hata umenishinda. Msomaje? Inasema 47:7, soma. Inasema twende. Maana Mungu ndiye mfalme wa dunia. Maana Mungu ndiye mfalme wa dunia yote. Imbeni kwa akili. Kwa hiyo ibada ya Mungu tunapoimba tunafaa kuimba kwa akili. Usikose kutumia akili. Kwa mfano, wakati mtu anaimba yawe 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 yawe. Swali. Unaona kama hiyo wimbo ni kama huyo mtu anatumia akili kweli? Ni mfano tu napeana na sina shida na mtu. Hiyo wimbo ni kama mtu anatumia akili kweli? Ah, wacha tuweke vizuri ili ieleweke. Yawe inamaanisha Mungu, si ndio? Mungu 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 Mungu. Hata chifu wende mwambie hivi uone kama atakushika. Ati chifu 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 chifu. Hata chifu wezi fanya hivyo. Ni tuko ambazo wa Kristo tunaanza kuwa nazo zilianza Babeli. Wababeli ndio waleta nyimbo kama hizi. Namna zote za ngoma zikaingizwa katika ibada. Nini watu wengine katika ibada sana msomaji? Nipe kitabu cha Korintho. Wakorintho wa kwanza, kama sijui kama nitakumbuka, nipe 10:7 kama sijakosea. Wakorintho wa kwanza 10:7. Ile kuonyesha tofauti ya nyimbo hizi na nyimbo za Mungu ni gani, tofauti ni gani? Nasoma tusikie. Inasema twende. Wala msiwe waabudu sanamu. Mungu anasema wala msiwe waabudu sanamu kama wengine wao walivyokuwa. Walivyokuwa, soma. Kama ilivyoandikwa, watu waliketi kula na kunywa. Waliketi kula na kunywa, kisha wakasimama wafanye nini? Wacheze. Wakasimama wacheze. Kwa hiyo ibada ya kucheza ni ibada ya nini? Ya sanamu. Kwa hiyo ukiona watu wanaimba nyimbo za kucheza, hiyo ibada ni ya sanamu. Kwa ibada ya Mungu, ibada ya Mungu hakufai kuwa na nyimbo za kucheza, haifai kuwa.
ibada ya Mungu, lakini kwa barabara cheza. Lakini kwa ibada ya Mungu hakuna kucheza, msomaji. Wacha nipeane mfano wa ibada ambazo zimefanyika katika Biblia na hawakucheza. Mfano wa kwanza, msomaji. Ibada ya kweli ya Mungu watu wacheze, lakini ibada ya uongo ya sanamu watu wanacheza. Kwa mfano, wale manabii wa Baali walielekeza watu kucheza, ndio? Na wakarukaruka. Kwa nini mambo ya kurukaruka si ibada ya Mungu? Wale Waisraeli walipotoka Misri, Musa akaenda mlimani, kitabu cha Kutoka 32, pia wakasema atengenezewe ndama. Hiyo ndama waliotengenezewa ya sanamu walicheza, ndio? Nilikuwa nasoma hiyo. Usikie. Ukiona mahali popote watu wanacheza mikatiko, disco danza, uje ibada hiyo si ya Mungu. Soma tusikie. Kutoka ngapi? 32, anza moja, teremka. Inasema, twende. Hata watu walipoona ya kuwa Musa amekawiwa kushuka mlima. Mlimani. Hata watu walipoona ya kuwa Musa amekawiwa kushuka kutoka mlimani, wakakusanyana wakamwendea Haruni. Wakamwendea Haruni ambaye alikuwa ni kuhani. Soma. Wakamwambia, nini? Haya, hey, katufanyizie miungu itakayokwenda mbele yetu. Wakasema, tunataka mtufanyizie, utafanyizie miungu itakayokwenda mbele yetu. Soma. Kwa maana Musa huyo aliyetutoa katika nchi ya Misri, hujui yaliyompata. Soma. Haruni akawaambia, hey, zivunjeni pete za dhahabu zilizo katika masikio ya wake zenu. Wakaambiwa, vunjeni pete ambazo ziko katika masikio ya wake zenu. Na watu wa Mungu wakae kuvaa pete. Soma tusikie. Na wana wenu, ndio, na binti zenu. Soma. Mkaniletee. Mkaniletee, ndio. Watu wote wakazivunja pete za dhahabu zilizo katika masikio yao. Ndio. Wakamletea Haruni. Soma. Akaipokea mikononi mwao. Akaipokea mikononi mwao. Akaitengeneza. Kwa nini? Kwa patasi. Soma. Akaifanya iwe sanamu ya ndama. Akatengeneza sanamu ya ndama. Kwa hivyo kama tungeongea kwa lugha nyingine, ndama ni mnyama, si ndio? Kwa hiyo ni sanamu ya mnyama, the image of the beast. Israeli walisimamisha. Soma tusikie. Kwa kuiyeyusha. Na walitumia moto. Moto ndio kuonyesha ile sanamu ya mnyama kimicho duniani, moto inakuja kutumika kuiyeyusha. Soma tusikie. Nao wakasema. Nao wakasema, hiyo ndio miungu yao. Wakasema, hiyo ndio miungu yenu. Hey. Israeli. Hey, Israeli. Iliyo kutoa katika nchi ya Misri. Soma. Naye Haruni alipoona jambo hili. Alipoona jambo hili, akajenga madhabahu. Akajengea madhabahu. Kwa hiyo hiyo sanamu ilijengewa madhabahu. Soma. Haruni akatangaza akasema, kesho itakuwa siku kuu kwa Bwana. Angalia, maana angalia, Israeli walikuwa wanafanya ibada siku ya Sabato. Na hivyo ibada hii ingefanyika Sabato, akasema kesho, si Sabato sasa, kesho siku ya kwanza ya juma. Akasema kesho itakuwa ni nini? Ni siku kuu kwa Bwana. Kwani ibada ilikuwa ni ya Bwana? Hapana, ni ya sanamu. Endelea kusoma usikie. Wakaondoka asubuhi na mapema, wakatoa dhabihu, wakaleta sadaka za amani. Soma. Watu wakaketi kula na kunywa. Ndio. Wakaondoka wacheze. Watu wakaondoka wafanye nini? Wacheze. Kwani ibada ya kucheza si ibada ya Mungu? Ibada ya kucheza si ya Mungu. Ibada ya Mungu si ya kucheza. Angalia, watu wa Mungu wanafaa kufanya ibada aje? Ipe kitabu cha wa Mambo ya Nyakati. Mambo ya Nyakati wa pili tano. Mambo ya Nyakati wa pili tano, mstari wa 12. Barikiwa. Tuangalie ili tusiache watu kabla hajaelewa nyimbo za Mungu zinafaa kuchezwa aje. Soma tusikie. Mambo ya Nyakati wa pili tano, anza mstari wa 12. Inasema, na uteremke tu. Tena Walawi waimbaji. Maandiko yanasema Walawi waimbaji. Unajua ni kwa nini Mungu alichagua Walawi kuwa waimbaji? Ni kwa sababu wakati wana Israeli waliingia katika ibada hii ya sanamu, wakaimba na kucheza mpaka wakiwa nusuuchi. Angalia, Walawi peke yao. Wakati Musa alishuka kutoka mlimani, nenda usome hiyo kitabu cha Kutoka 32 nyumbani. Nimekupea kazi ya kwenda kufanya jioni, enda usome kitabu cha Kutoka 32. Kwanza moja utaremka usome uone Walawi peke yao. Wakati Musa alisema walio upande wa Bwana wakuje upande huu, Walawi peke yao walienda upande huo. Mungu akachagua Walawi wawe makuhani na wawe waimbaji, wanaongoza kwaya.
Walawi waimbaji, soma. Wote pia. Yani Asafu. Ndio. Na Hemani. Hemani. Na Yeduthuni. Yeduthuni. Na wana wao na ndugu zao. Wana wao na ndugu zao, soma. Hali wamevaa kitani safi. Maandiko yanasema hali walikuwa wamevaa kitani safi. Wenye matoazi na vinanda na vinubi. Si kwamba hapo wana zana za miziki walikuwa nazo. Soma tusikie. Wamesimama upande wa mashariki. Walikuwa na vinubi na walikuwa wamesimama upande wa mashariki. Wako wanacheza. Walikuwa wamesimama. Hivi walikuwa wamesimama. Walikuwa wamesimama upande wa mashariki. Soma. Na pamoja nao. Makuhani 120. Walikuwa pamoja nao makuhani 120. Twende. Hata ikawa wenye panda na waimbaji walipokuwa kama moja. Angalia, wenye panda ama wenye vyombo vya muziki na waimbaji walisikika kama moja. Twende. Wakisikisha sauti moja ya kumsifu na kumshukuru Bwana. Walikuwa wakisikisha sauti moja ya kumshukuru na kumshangilia Bwana. Kwa hiyo sauti ya kinanda na sauti ya waimbaji ilikuwa kama sauti moja. Ya kumsifu Bwana. Soma. Nao wakipaza sauti pamoja na panda na matoazi na vinanda. Tulia, wacha nikuonyeshe mfano. Wacha nikuonyeshe mfano. Wacha nikuonyeshe mfano. Angalia. Hii ndio wimbo nyimbo za Mungu zinachezwa hivi. Ngoja, unajua unaweza kwanza kunielewa. Malaika wanaweza imba hii wimbo. Malaika wa mbinguni. Lakini malaika hawezi shuka hapa duniani wapate mnafanya tu. Alafu wafanye hivyo hawezi. Malaika hata mbinguni wafanye hivyo tu. Unapata hao wa Kristo sasa wanafanya hivi. Wamechukua miti ya kati hivi wakaweka kwa nyumba za Mungu. Tu wanafanya hivyo. Unaona hiyo wimbo iko na adabu. Ati imagine ati Yesu malaika mbinguni ati wanafanya cheza na kama mpigaji. Hapana. Angalia, wacha nikuonyeshe nyingine. Uone nyimbo za Mungu zinafaa kuchezwa aje. Enda Waefeso 5. Waefeso 5. Nyimbo za Mungu zinachezwa. Sila titu titu titu. Sasa kama umepigwa radi. Titu titu. Neno la Baba. Titu titu. Wacha. Angalia. Nyimbo za Mungu zinachezwa na adabu. Nipe kitabu cha Ibrania 12:28. Soma kwanza Efeso. Soma. 5:19. Soma. Inasema. Mkisemezana kwa zaburi na tenzi na nyimbo za rohoni. Mungu anasema tukisemezana na tenzi na nyimbo za rohoni. Huku mkiimba na kumshangilia Bwana. Huku mkiimba na kumshangilia Bwana. Mioyoni mwenu. Ati mwilini mwenu. Mioyoni mwenu. Sasa watu wengi wanafikiria kushangilia Bwana ni kushangilia na mwili. Hapana, hiyo si kushangilia Bwana. Tunamshangilia Bwana. Tunapoimba tunamshangilia ndani ya moyo. Moyo unafurahi.
wakati tunaingia Bwana. Hivyo tunapaa kuingia Bwana. Nyimbo ambazo zikumetulia, Waebrania 12:28, kisha nikuonyeshe kwa nini Mungu amekataa ibada ya sanamu. Nikuonyeshe hiyo. Kwa nini Mungu amekataa ibada ya sanamu? Amekataa nayo. Wababeli wakaamua kuacha nyimbo ili waingize watu katika ibada ya sanamu. Sasa nikuonyeshe kwa nini hatubai kuabudu sanamu, kisha nimalize. Soma tusikie. Waebrania 12:28. 28 inasema, barikiwa. Basi kwa kuwa tunapokea ufalme, kwa kuwa tunapokea ufalme usioweza kutetemeshwa na Mungu na neema, ambayo kwa hiyo neema tumtolee Mungu ibada ya kumpendeza. Tumtolee Mungu ibada ya kumpendeza yeye, si ibada ya kutupendeza sisi. Soma. Pamoja na unyenyekevu na kicho. Sasa unaweza niambia mtu ambaye anaimba mbele za Mungu akiwa na mcha Mungu na unyenyekevu anaweza fanya hivi mbele za Mungu? Hawezi. Lazima tuingie Mungu tukiwa na kicho na unyenyekevu, na ibada yetu ya kumpendeza Mungu si ibada ya kutupendeza sisi. Lakini leo unapata watu ni wao wanajipendeza, unapata wanajiangalia bila kutuliza kiuno, wanajiangalia. Maana wanajipendeza wao, wanataka waonekane vile wanakatika vizuri, wanataka waonekane. Hapana, Mungu amekataa ibada kama hiyo. Ibada ya Mungu si ya kukatika. Ati unajipea kazi mingi ya kutafuta Friday ukuje kufanya practice ya kucheza na kukatika. Hapana, unachoka bure. Maana Mungu hayuko hapo. Wacha nikwambie, enda usome kitabu cha Luka 2:13. Luka 2:13, maandiko yanasema malaika wa mbinguni walishuka wakati Yesu alizaliwa. Walishuka wakaimba. Hawakucheza malaika wa mbinguni. Hawaji wako mbinguni, ndio wako na Mungu pamoja na yeye huko. Wako pamoja na Yesu huko. Waliimba na hawakucheza. Yesu wakati analia, Yesu. Wakati Yesu ali walikula pasaka na wanafunzi wake. Hiyo ni kitabu cha Mathayo 26 mstari 29 na 30. Baada ya kumaliza kula pasaka, maandiko yanasema waliimba kisha wakatoka kwenda mlimani. Hawakucheza. Paulo na Sila walipokuwa gerezani waliimba na kuomba, mlango wa gereza ukafunguka. Haikufunguka na kucheza. Kwani uimbaji bila kucheza peke yake ina nguvu hata ya kuvunja milango ya gereza. Kuimba na kuomba, si kucheza. Sasa Mungu amekataa ibada ya sanamu. Wapi Mungu amekataa ibada ya sanamu? Maana Wababeli waliacha ibada ya sanamu. Wababeli wakakataa amri ya Mungu ya pili. Mungu anasema amri ya pili, kitabu cha Kutoka 20, nataka uende kumbukumbu la Torati. Ile soma 16. Ukisoma kitabu cha Kutoka 20, mstari wake wa 4 mpaka wa 6, amri ya pili ya Mungu. Mungu anasema usijifanyie sanamu ya kuchonga. Mfano wa kitu chochote kilicho juu mbinguni, wala kitu chochote chini duniani, wala kitu cha maji. Wala kilicho majini chini ya dunia. Usivisujudie wala kuvitumikia, kwa kuwa mimi Bwana Mungu wako ni Mungu mwenye wivu, nawapatiliza wana maovu ya baba zao hata kizazi cha tatu na cha nne cha wanichukiao, nami nawarehemu elfu elfu wanipendao na kuzishika amri zangu. Amri ya ngapi ya Mungu? Ya pili. Wababeli wakaamua kutumika na shetani, kukataa amri ya pili ya Mungu, ili wakachonga sanamu. Wakaanza sanamu na wakaingiza watu kuabudu sanamu. Amri ya pili, Mungu akarudia mara nyingi ya kwamba watu wake hawafai kuabudu sanamu. Hawafai kuabudu sanamu. Msomaji, nipe kitabu kile. Nipe kitabu kile cha Kumbukumbu la Torati 4, Deuteronomy. Kumbukumbu la Torati 4, nipe mstari wake ni ule. Kumbukumbu la Torati 4 mstari wa 16 inasema. Haya, barikiwa. Inasema. Twende. Msije mkajaribu nafsi zenu, mkajifanyie sanamu ya kuchonga mfano wa sura yoyote. Mfano wa sura yoyote, hii ni sura. Mfano wa sura yoyote, soma. Mfano wa mwanaume au mwanamke. Mfano wa mwanaume au, endelea, au mwanamke. Mungu akasema usifanye sura yoyote. Hiyo ni mfano mwanaume au mwanamke, usifanye. Mfano wa mnyama yeyote duniani. Ndiyo. Au mfano wa ndege yeyote pale. Kwa hiyo Mungu akasema tusichonge sanamu. Mungu amekataa. Sanamu ni sura gani? Usichonge mfano wa sura yeyote.
nipe kitabu cha Efeso. Watu wanaweza sema hiyo ni agano la kale, agano jipya hakuna. Agano jipya pia imekataa. Kwanza wachana hiyo, soma Yohana wa kwanza 5:21. Usikia hata ibada ya sanamu Mungu amekataa. Amesema usichonge sanamu. Lakini wa Babeli walipinga ibada ya Mungu, wakachonga sanamu. Soma tusikie. Yohana wa kwanza msomaji 5:21 inasema. Inasema. Twende. Watoto wadogo. Na ukiwa na swali, huko kutana unaruhusa kuuliza swali. Soma. Watoto wadogo. Mungu anatuita sisi watoto wake. Watoto wadogo, jilindeni nafsi zenu na sanamu. Mungu anasema tujilinde nafsi zetu na sanamu. Kwa hiyo watu wa Mungu wanafaa kujilinda na sanamu. Na sanamu. Sanamu ni kitu ina gani? Labda watu hawajaelewa sanamu ni kitu ina gani. Nipe kitabu cha Zaburi 115. Zaburi 115, nipe mstari wake ni wa saa ya pili ukitamka. Nasema. Twende. Kwa nini mataifa kusema? Kwa nini mataifa wanauliza? Yuko wapi Mungu wao? Yuko wapi Mungu wa watu wa Mungu? Soma. Lakini Mungu wetu yuko mbinguni. Lakini sisi Mungu wetu yuko mbinguni. Halitakalo lolote amelitenda. Wale Mungu wetu si wa kuchonga, huyu wa kuchonga si Mungu. Hii ni sanamu hii. Huyu si Yesu by the way, hii ni sanamu. Huyu si Yesu. Yesu akai msalabani saa zote. Yesu alipokufa alifufuka akapaa kwenda wapi? Kwa nini bado tunamweka msalabani? Mungu wetu yuko mbinguni, hata Yesu yuko mbinguni, yuko dunia hii, hayuko. Soma. Sanamu zao ni lakini sanamu za watu wa mataifa ni fedha, ni nini? Fedha. Ni fedha na dhahabu. Dhahabu kazi ya mikono ya wanadamu. Ni kazi ya mikono ya wanadamu. Kwa nini Mungu ametengeneza kama ni wanadamu? Hii ni Mungu ametengeneza kama ni wanadamu hii. Hii ni Mungu alitengeneza. Ni kazi ya mikono ya wanadamu. Soma tusikie. Zina vinywa lakini hazisemi. Angalia, sanamu ina kinywa lakini haiongei. Soma. Zina macho lakini hazioni. Unafikiria ni kipande kidogo hivi inaniona? Hainioni. Soma. Zina masikio lakini hazisikii. Kuna masikio sanamu lakini haisikii. Hata upige kelele namna gani hii haisikii. Hata ukuje upige magoti mbele yake uanze kuomba haisikii. Hii haisikii. Soma. Zina pua. Zina pua lakini hazisikii harufu. Hata ukange kitunguu, chapati namna gani haiwezi kusikia harufu. Soma. Mikono lakini hazishiki. Iko na mikono sanamu lakini haishiki. Ndio. Miguu lakini haziendi. Miguu lakini haziendi, labda ubebe kama yule jamaa vile amebeba. Hata kuna wakati sisi tulikuwa tunajibeba. Unajua kuna wakati nilikuwa kwa ibada kama hii. Kuna siku moja nibebesha kimuti. Na ile kimuti angalia inapangusa vumbi mara moja kwa mwaka. Inatolewa kwa sasa inapangusa vumbi, inatolewa kwa gunia. Mnapewa mnabeba. Nasema tulijia msalaba na tutembea kwa barabara. Sasa siku moja nikaona vile watu wananiangalia kwa soko nikibeba, nikasema hiki kitu sitabeba tena. Nikapea mtu mwingine abebe. Angalia, yani ilikuwa ni mtumwa maana siku anajua. Hata leo siku mbaya, kuna watu wajua kwamba ni mbaya. Siku kwenda kwao, lakini ukijua leo ukienda kubeba tena ujue ni makosa na nidhamu. Nidhamu. Sasa hata mimi siku anajua mpaka wakati nilipojua na Mungu akanisamehe. Na hata hapa kuna mtu ambaye alimfanyishwa kazi kubwa mbaya ya kubeba misalaba kwa shingo, kubeba kwa nguo, kubeba kwa gari. Yaani kitu unanunua unaharibu pesa zako kwenda kununua kitu cha kudereza na mikono ya wanadamu. Unaingiza kwa mambo ya ibada. Yaani mtu ana hebu soma maandiko tusikie. Wala hazitoi sauti. Hazitoi sauti kwa koo zao. Wazifanyao wanaozitengeneza watafanana na nazo. Kila mmoja anaye vitumainia. Kwa hiyo hata wewe kama umeka, hata kama hujatengeneza lakini umeka toma matumaini yako kwa hiyo sanamu, nakwambia, waje nikwambie, Mungu anasema wale ambao wanazitumainia wanaamini ya kwamba nikiweka hapa kwa gari ninalilinda, wakiweka kwa nguo inalilinda, akiweka kwa shingo inalilinda, akiweka kwa kidole inamlinda. Nakwambia unaenda kufanana nazo. Mungu anasema vile sanamu zinaenda kuangamia, hivyo ndivyo inaenda kuangamia nazo. Msomaji, na hata kupigia magoti Mungu amekataa. Wapi? Zaburi 95, ndio nimalize. Nataka kusoma tu mwaili alafu nimalize. Kama kuna mtu ana swali, kesho tutachukulia hapa.
kesho nitakuonyesha kwa nini huyu mwanamke, kwa nini kesho usikose. Msomaji? Naam. Eh, umefika wapi? Zaburi 95:6, twende. Inasema, ndio. Njoni. Eh, tuabudu. Maandiko yanasema njoni tuabudu, tusujudu. Tusujudu, tupige magoti mbele za Bwana. Aliye tuumba. Huyu ni Bwana. Hao wamepiga magoti, wamepigia Bwana. Bwana ndiye anafaa kupiga magoti, si sanamu. Bwana peke yake. Njoni tuabudu, tusujudu, tupige magoti mbele ya Bwana aliyetuumba. Kwa hiyo unapopiga magoti ni Bwana peke yake anafaa kupiga magoti, si mwanadamu. Si sanamu. Sanamu inafaa kupiga magoti. Kwanza hata kutoka ni balaa. Mungu amekataa. Sanamu inafaa kupiga magoti. Sanamu. Msomaji? Naam. Nipe kitabu ni cha Wakorintho wa 2:6-16. Wakorintho wa 2:6-16. Ili nimalizie pale. Kisha kama kuna mtu ako na swali, umeinua mkono hivi. Nikikuona tunakupea kipaza sauti ulize swali. Karibu. Inasema kuna hii mic. Soma. Inasema. Wakorintho wa 2:6-16 inasema? Inasema. Twende. Tena. Eh. Pana mapatano gani katika ya kati ya hekalu la Mungu na sanamu? Na sanamu. Kwa hiyo hekalu la Mungu, kanisa la Mungu alifai kuwa na masanamu. Mungu amekataa. Kanisa la Mungu alifai kuwa na masanamu. Kuna mapatano gani kati ya hekalu la Mungu na sanamu? Mungu anauliza. Kwa hiyo kanisa la Mungu alifai kuwa na masanamu. Ukiingia kanisa lote upate vitu za kuchonga hivi. Mungu anakuambia jiepushe. Hiyo ni ibada ya Babeli ya kitambo, wameingiza kanisani. Nipe kipaza sauti kwa ulizi swali. Wale wapendwa, Mungu hataki tuingie katika ibada kama hizi. Hataki tuamini vitu kama hizi. Karibu, tunataka uulize swali kwa umetulia rafiki. Hatutaki ukuwe na tatizo kwa moyo. Atulia tu kisha uulize swali. Unaitwa nani? Naitwa Moses. Moses, karibu. Wewe ni Mkristo eh? Ndio. Haya, nami naitwa Joel Ramotisia. Pia mimi ni Mkristo. Amina. Haya, barikiwa, karibu. Sasa ninauliza. Yes. Kuna hayo kitengo katika Biblia pale inasema Daudi alicheza mpaka vazi lake likachomoka. Ndio, likaanguka. Hiyo ni swali la kwanza. Na kuna umetuambia kwamba ku dance kanisani si vyema. Now, how do you reconcile the two statements? Asante, karibu sana. Swali la pili ni kuhusu hiyo alama ya msalaba. Ndio. Kunayo kitabu ambayo nimewahi soma imeandikwa na Wasabato. Yes. Na pale nyuma kuna logo, na hiyo logo ukiangalia tawi vizuri ni kama alama ya msalaba imechora pale. Those are my only two questions nilikuwa nazo. Sawa sana. Nimeelewa swali lako. Sasa swali la kwanza ameuliza hivi. Ameuliza mambo ya kucheza. Daudi alicheza. Nguo zikaanguka. Kuna andiko nasema hivi akasema. Si hivi ndio nimesema? Kuna kipaza sauti kingine? Mpeni kimoja kae nacho. Kwanza hiyo andiko utuletee kesho. Ama uko nayo? Si kwa sasa. Lakini inahubiriwa kila mahali. Inahubiriwa kila mahali. Kwa hiyo hiyo andiko haiko. Kama uko nayo utaleta. Haiko. Kama iko mtu yeyote mwisi akisema Daudi alicheza ngozi kaanguka, mwambie lete hiyo andiko, ndio anataka kupeleka pale kwa ile mkutano. Ndio utafuta hiyo andiko tu lete. Unaweza fanya ka research yako hata kwa simu nini, YouTube nini inaitwa Google. Ndio utafanya, ukipata hiyo hiyo andiko leta kesho. Ndio tujibu hiyo swali, chukua na andiko tayari. Si ndio? Okay. Itakuwa vizuri. Maana mimi sijaona. Ati Daudi alicheza ngozi kaanguka sijaona. Lakini Daudi alicheza, lakini hakucheza ngozi kaanguka. Kama ziko utaleta. Ukileta hiyo andiko ndio tutajibu hiyo swali. Uko sawa na hiyo? Uko sawa. Haya, barikiwa. Na swali la pili. Haya. Rudi. Enda Matendo ya Mitume 17. Haya, hiyo ulikuwa unasema kwa kitabu, Kitabu inaweza chorwa kitu chochote. Inaweza chorwa hata picha yako. Inaweza chorwa hata picha ya mti. Si ndio? Kitabu inaweza chorwa kujua.
hiyo kuchora ni kuchonga? La, si kuchonga. Oh, sawa. Haya, soma 17 Matendo ya Mitume, soma 29 inasema. 29 inasema. Inasema. Basi kwa kuwa sisi tu wazao wa Mungu, Mungu anasema kwa sababu sisi ni wa Kristo, sisi ni wazao wa Mungu, haitupasi kudhani ya kuwa uungu ni mfano wa dhahabu au fedha. Haitupasi kudhani ya kwamba uungu ni mfano wa dhahabu au fedha au jiwe. Au jiwe, vitu vilivyochongwa kwa ustadi na akili za wanadamu. Mungu anasema ya kufanya nini? Ya kuchongwa. Umesikia ya kuchongwa? Ndio. Kitabu cha Kutoka 20. Musa, nataka usikize maandiko vizuri. Ile ya kuchora, hata unaweza chora hata hiki kibuyu unaweza chora juu ya kitabu. Si unaweza chora? Kweli. Eh. Lakini kuchonga, soma. Uko wapi? Kutoka 20. Soma mstari wa 4. Inasema, usijifanyie sanamu ya kuchonga. Eh, tulia. Usijifanyie sanamu ya nini? Kuchonga. Ile ni ya kuchonga. No. Ile ni picha. Yes. Imechorwa. Eh, umeshika kabisa. Si uko sawa kabisa. Hata tukiacha hapo usibarikiwe. Asante sana. Kuna mtu ana swali nyingine? Hakisha kama kuna swali. Jo, bwana. Haya, tuanze kusimama tuombe, tunataka kujibu swali kwa haraka tafadhali. Tuanze kujiandaa kusimama ili tuweze kuomba. Karibu rafiki. Mimi na swali naitwa Davidson. Davidson. Yeah. Ah, barikiwa Davidson. Si mimi nilifahamu. Joel Rabutisia, Mutisia. Yes, yes. Endelea. Nauliza hivi. Wewe ni Mkristo eh? Mimi ni Mkristo. Haya, karibu. Nauliza hivi. Kama furahi mfanya Daudi akacheza. Kwa nini wa Kristo kanisani wakiwa na furaha asicheze? Ah, asante. Asante. Kwa hiyo ameuliza swali zuri. Kwa hiyo kucheza si kwa ibada ya Mungu. Hiyo ndio nataka tuelewe. Si ndani ya ibada ya nani? Ya Mungu. Mafungu yote ambayo tumeyasoma yametuambia katika ibada ya Mungu watu wacheze. Kwa mfano, si nimekupa mfano wa Yesu waliimba na wanafunzi wake. Ndio kipaza sauti. Ndio. Eh. Nimekwambia fungu gani tusome? Mathayo 26, 29 na 30. Tasoma nyumbani. Luka 2:13, malaika wa mbinguni walishuka wakaimba. Walicheza. Hawakucheza. Mfano wetu si wa Daudi by the way. Mfano wetu ni nani? Kwanza msomaji, wacha tuangalie Daudi maana alicheza. Ni wapi Mungu alisema tufanye kama Daudi? Kuna mahali? Hakuna. Hakuna. Sawa. Sasa soma Hosea. Amos. Amosi 6. Amosi 6. 5. 5 inasema. Twende. Ninyi mnaoimba, msomaji soma kwa haraka na vizuri. Ninyi mnaoimba nyimbo za upuzi pamoja. Ninyi mnaoimba nyimbo za upuzi pamoja na sauti ya vinanda. Pamoja na sauti ya vinanda na kujifanyizia vinanda vya namna nyingi. Kama vile Daudi. Kwa hivyo Daudi hizo nyimbo alicheza. Zilikuwa ni za nini? Una kipaza sauti? Ndugu yangu, uko nacho, umerudisha. Sawa, usikuwe na wasiwasi. Si umeelewa? Kwa hivyo wapendwa, nataka tusome. Yesu ndiye mfano wetu. Yesu kuna mahali aliimba akacheza. Malaika wa mbinguni kuna mahali aliimba akacheza. Mitume kuna mahali aliimba akacheza, anaonekana Yesu. Iko ulisoma kwa Biblia. Kwa hiyo Daudi si mfano wetu, mfano wetu ni Yesu. Nilisema kucheza kwa barabara kwa sababu ya furaha uko nayo haina shida. Lakini ndani ibada ya Mungu ni unyenyekevu na kicho. Nilisoma Ibrania 12:28. Labda ulikuja ukapata ikiwa katikati. Tukiendelea. Unaelewa? Uko sawa? Naomba muweke nyimbo ile sira za dance moja na ile nyingine moja. Muweke ile wimbo ya dance. Nataka uone watu wako na furaha wanaimba, uniambie. Wacha nikuonyeshe mfano. Unajua sasa zingine ni vizuri tuweke kwa mfano. Nataka nikuonyeshe kwa mfano. Nikuonyeshe kwa mfano.
Nataka uangalie kwanza hii. Kama watu wangu wanafaa kucheza hivi. Hiyo ifai. Oh. Ah, watu wako shingine. Alicheza lakini maandiko yamesema hizo nyimbo alikuwa anaimba ni za huku za huku. Eh, sasa na hiyo Biblia ndio imesema tu. Unajua Daudi alilala na mke wenyewe. Sisi tunalala na wake wenyewe. Bwana Daudi aliua Uria. Tuue hata sisi. Tutaua. Kwa hiyo tufai kufuata Daudi bila alifanya. Tunapaswa kuuliza maandiko, unataka tufanye nini? Si Daudi alifanya nini? Si Yesu alisulubiwa. Yesu, Yesu asulubiwa kwa ajili ya dhambi zetu. Na ametueleza kile tunapaswa kufanya ili tukubali ya kwamba tulisulubiwa pamoja naye. Na kwa njia gani? Tukubali kufia dhambi, tuachie, tuachane na dhambi, tuzikwe ndani ya maji mengi kama vile Yesu alivyozikwa ndani ya kaburi. Huyo si tutasulubiwa kama yeye. Sisi. Tumsomea andiko moja. Timotheo. Timotheo wa kwanza 3:12. Wa kwanza ama ni wa pili? Mchangamka msomaji alafu tumalizie pale. Inasema. Ndio. Mashemazi na soma 3:12 Timotheo wa pili. Inasema. Ndio. Naam. Na wote wapendao kuishi maisha ya utauwa katika Kristo Yesu. Katika Kristo Yesu wataudhiwa. Wataudhiwa. Unajua kuudhiwa? Hata wa Kristo wataudhiwa. Wataudhiwa bila Yesu aliudhi, aliudhiwa. Ndio wanaweza kosa kutulikwa lakini wataudhiwa. Si Stefano alipokwa mawe? Ina Petro usiwaliwawa. Ndio. Eh, kwa hata wanafunzi hata wa Kristo watakubali kuishi maisha ya utauwa. Mateso iko mbele yao. Lakini kwa ushindi tutashinda kwa kuongoza wanani? Kwa Yesu. Hatufai kuogopa mateso. Kwa hiyo hakuna uhuru wa ibada. Uhuru wa ibada uhuru wa ibada uko kama dunia itakubali gani uhuru wa ibada. Ikifika ni mambo ya Mungu. Yesu aliteswa kwa nini? Wanafunzi wa Yesu walio kwa nini? Kwa nini kama kuna uhuru wa ibada dunia hii? Uhuru wa ibada. Kama uko na utakuja kuona ukikataza uhuru wa ibada.
Hiyo itakuja kufundisha, nitakufundisha mambo ya alama mnyama. Kwa nini kama kuna ule ibada, kwa nini itakuja kufanyika kuna kumwala kuuza isipokuwa kubali ibada ya mnyama na sanamu yake na kupokea alama mnyama. Umejiuliza ni kwa nini? Hiyo kuja kila siku itakufundisha. Ndio maana shanga kimesha na bimeko, unajua litupo ndani ya moto. Walitupo kwa nini kama kuna ule ibada? So hiyo ndio kitu nataka uelewe. Kwa watu wa Mungu wa kweli, dunia hii hawana haki yao, hawana uhuru wao. Watakuja kukatazwa uhuru wao. Hata sisi tunakuja kukatazwa. Kwa hivyo nini yetu isimcheze Mungu? Nini? Ukipata andiko inasema nini yetu ichezee Mungu sitaleta. Natumai umeelewa. Asante. Si Mungu akubariki. Na tusimame tuombe watu wa Mungu. Tusimame. Badhiwe nini yetu Mungu ametupatia miili ili tumtukuze. Na kumtukuza kwetu maandiko nasema basi mlapo au mnywapo au mtendapo neno lolote fanyeni yote kwa utukufu wa nani? Wa Mungu. Yenu Wakorintho wa kwanza 10:31. Kwa hiyo kile ambacho Mungu anasema ufanye usifanye. Kila Mungu amesema fanya, fanya hicho. Kwa ajili ya kumtukuza nani? Mungu. Hivyo tunatukuza Mungu, rafiki. Mungu akubariki sana. Asante kwa ujasiri. Karibu sana kwa mkutano. Sio? Karibu sana. Rafiki. Barikiwa. Karibu sana kwa mkutano. Tunaelekea mkutano kujifunza na kuelewa maandiko zaidi. By the way, baada ya kushinda mnyama, sanamu mnyama na alama mnyama, ndio tutacheza mbinguni. Tutapewa vijumbi vya Mungu tucheze nazo. Kwa mbinguni. Hii ni Zaburi 150 na Zaburi 149 na Ufunuo 14 mstari wa 4 na kitabu cha Ufunuo 15 mstari wa 2. Hiyo utasoma nyumbani. Uone wakati utapata ushindi wa mnyama sanamu mnyama na alama mnyama. Usaliko na wataua watakatifu wa Mungu mbinguni. Watafurahi, watakuwa wamepewa, watapewa vinyume vya Mungu. Kwa hiyo wimbo wa Musa mtume wa Mungu na hiyo maana wimbo mpya ndio tutacheza mbinguni. Baada ya ushindi. Sasa hiyo utashinda dhambi. Wewe umeshinda. Utashinda. Kwa hiyo utafurahi aje utashinda dhambi. Jasema usikuwe na furaha. Lakini ukiwa na furaha ujue kwamba bado hujashinda dhambi. Tukipata ushindi wa dhambi na tushinde mnyama na sanamu mnyama tutacheza huko mbinguni tutafurahi. Mungu awabariki sana. Naomba niwasalimu Bwana Yesu asifiwe watu wa Mungu. Haleluya, nisalimie wana. Asante, nashukuru. Basi wacha tuombe. Wangapo nasema Bwana tusaidie ili kwamba tuendelee kuelewa zaidi maandiko matakatifu. Tunaomba. Baba yetu wa mbinguni, jina lako litukuzwe. Angalia hao watu wako wamejinyima wakati wao na muda wao ili watulie hapa wasikize neno lako. Bwana, watu wengi wamesikia neno lako na wamepata kuelewa. Bwana, jitukuze katika mkutano huu. Wasaidie mambo ameelewa ya kwamba ibada ya sanamu umekatana nayo. Na ili kwamba tujiepushe na ibada ya kuchonga sanamu, kuinamia sanamu, kutumainia sanamu, kuweka sanamu kwa shingo, kuweka kwa magari na kuweka matumaini yao yetu kwa vitu kama hivyo. Bwana, umetusaidia kuelewa ibada yako si ibada ya mchezo. Tunafaa kuja mbele zako tukiwa na unyenyekevu na kicho tukiwa katika ibada. Bwana, tusaidie ili jambo hili tuchilie maanani. Ili katika nyimbo zetu tuimbe nyimbo ambazo zina kicho, zina unyenyekevu, na nyimbo ambazo zitakutukuza wewe wala sisi kujifurahisha miili yetu. Neema mtutoshe, tunapenda nyumbani. Kesho tupe nafasi ya kujifunza zaidi na ili kwamba tuzidi kuelewa. Bwana, bariki kila mmoja amesikiza. Bariki kazi ya mikono yetu na wale walio na changamoto za maisha, waliopungukiwa na mahitaji. Bwana, kutana mahitaji yao. Wanaohitaji kazi, Bwana, wajalie kazi njema kwa ajili ya jina lako. Wale ambao wako na changamoto za watoto wao na familia zao, Bwana, ingilia kati, leta uponyaji. Wanyo wagonjwa, Bwana, waponye kwa ajili ya jina lako. Ndio mbetu katika jina la Yesu Kristo Bwana wetu tunaomba na kushukuru. Amen. Bwana wabariki mema Yesu watoshi. Tuwe na usiku mwema. Alamsiki.